Huyo mwenye nilipata na yeye aliniambia mpaka kulala atanilipa shilingi 1000. Na nikafurahia juu ni 1000 na mpaka asubuhi. Nikafurahia sana. Lakini venye tulienda naye kwa room, alienda akasema ati yeye atumii mpira, anataka tulale naye hivyo. Mimi nikamwambia hapana, sitaweza shika pesa yako. Akaniambia sasa hapa, akanitolea kisu. Akaniambia sasa hapa ni ukubali, juu usipokubali nitakuua. Kumbe venye tulikuwa hivyo walikuwa na mwenzake. Dakika hiyo nikasikia room imegongwa, akafungua na akafunga mbio. Juu ukipiga nduru huyu soja mwenyako hapa kwa gate atasikia. Nakwambia watu walilala na mimi bila kutumia trust. Venye walilala na mimi nilikosa otherwise juu ya venye nilisikia mauchungu juu alinitumia baka na huku nyuma. Nilianza tu kulia. Mpaka venye nilikuja kuangalia hapo na hao wasichana sikuwa ninajisikia, sikuwa nafahamu. Hello everybody, my name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Politics are over, so we get back to doing what we do, and what we love to do is that being the family to our Tuko heroes. So today we are all the way here in Naivasha and we've come to see one lady, Lucy. Lucy called me and she told me that she has a story she wants to share, and what more do I do? Just come here, listen to her story. It's a place for her to be able to talk, to feel okay. It's a space for her to be able to share how much she needs help and what help she needs, and that is for our call to just come through for her. So without further ado, I'll just give Lucy the opportunity to introduce herself and we can start on with the story. Lucy, habari yako? Nzuri. Utatuambia tu jina yako na pale ulizaliwa na ukalelea, ndio sasa tuanze kuongea story. Mimi kwa majina yangu naitwa Lucy Wamboi. Nimezaliwa tu huku Naivasha. Na kulelewa nimelelewa huku, but kabla sijajijua mama yangu alikufa nikiwa mdogo. Alikufa nikiwa mdogo sana juu hata sikuweza kumnini kwa macho, hata venye mtu anachagwa na picha mama yake kwa uso. Sikuweza kumtambua, but alikufa akijifungua mtoto mwenye ningeachwa na yeye akiwa kama dada yangu ama brother yangu. Sasa niliachwa nikiwa peke yangu. Walikufa wote wawili? Walikufa wote wawili. Mtoto na mama? Mtoto na mama walikufa hapa district, alikuwa ameenda kujifungua. Sasa venye mimi niliachwa, nilijipata ninaangaliwa na aunti yangu, sister ya mama. Ndio alikuwa ananiangalia. Tulikuwa tunakaa Nakuru, Fredia, mahali panaitwa Fredia. Sasa na yeye bado alikuwa anaangalia sister yake mdogo, sister mama yangu mwenye alikuwa mdogo kabisa, juu sisi wote tulikuwa wadogo. Sasa venye tulikuwa tunalelewa na yeye tulikaa. Lakini batu aunti yangu alikuwa mbaya juu alikuwa anatupiga. Juu alikuwa anatufungia mpaka kwa nyumba, anatufungia na kufuli, anaenda movie. Atarudi saa 3 ya usiku. Movie? Movie anaenda video. Kuwatch. Anaenda kuwatch, atarudi saa 3 ya usiku. Alikuwa na bwana? Alikuwa na mzee. But sasa huyo mzee walikaa wakadudu wakaachana, akaanza kukaa peke yake. So ilikuwa wewe, yeye, sister yake? Mko wangapi wewe kwa family? Ulikuwa tu peke yako? Mimi nilizaliwa peke yangu. Na sasa ule tu mwenye na huyo mwenye alienda na mama yangu. Okay. Sasa venye tulianza kukaa huko, tulikaa juu ya mateso ya kuchapwa. Akikuja saa 3, ameacha chakula kwa nyumba na tuambia tusikule. Na watoto ni wale mkisikia njaa na hakuna kitu mbaya kusikia njaa na unaona kuna chakula mahali, njaa ndio itauma kabisa. Sasa sisi tunaingia kwa dilo, tunaanza kuchukua chakula, tunachota kidogo kidogo tukikula. Akipata kama tumekula anaanza kutuchapa. Huyo aunti yangu huyo mdogo alikosa kuvumilia, yeye akaenda akiwa wa kwanza, akapotea akaenda. Mimi nikasema nitakaa. Sasa alikuwa anatuchapa vibaya juu hata ukiangalia kwa alama, hizi alama zote ni ameniweka. Kwa kichwa niko na maalama bado. Alikuwa akikuja akipata tumekula ama apate tu kama tumefanya vitu, anachukua stove, anakisha stove, anaekelea kisu kwa stove, anaanza kutuchoma. Sasa akianza kutuchoma hivi anachukua hata kama ni sturu na anagonga tu kwenye atagonga. Kwa kichwa nimejaa tu maalama. Sasa mimi siku moja nikasema tu nitavumilia. Nilisoma mpaka standard 3. Sasa siku moja nilitokea tu kwa shule, venye tu mtoto anakuja tu akiwalk pole pole, nikatokea shule. Kutokea shule nilipatana naye kwa gate akitoka. Akaniambia, wewe mimi nimeenda soko, but nikirudi lazima nitakuchapa. Sasa hapo ndio alikosea kuniekea kiboko
kuenda alafu akuja niambia atakuja kunichapa. Juu mimi sikuongojea. Nilisema sasa nikikuja kuchapo hivi tena nitavumilia nichapo venye nachapangwa. Nikasema sitavumilia. Niliingia tu huko kwa nyumba, hata sikutoa uniform, nilivaa nguo zingine juu ya uniform. Nikachukua 1000 ilikuwa hapo juu kwa diro na nikatoka. Nikakuja na huku. Umesema ulikuwa shule, nani alikuwa anakulipia school fees? Ama hizo siku ilikuwa siku ya free? Hizo siku ya siku ilikuwa free, lakini kuna venye unaitishango 50 ya mtihani hivi alikuwa anaenda hivi walikuwa anakulipia. Ukitishwa ya uniform ama nini kama tumeambiwa vitabu. Pengine utaambiwa kuna kitabu fulani natakikana atanunua. Okay. Sasa si ndio mimi nikapanda gari nikakuja na huku. Naivasha. Nilichukua gari sasa hapo hivyo Freria nikakuja mpaka Naivasha. Hapa Naivasha stage ya nini ya Kinangop kulikuwa na road show. Mimi nikakuja nikasimama hapo kwenye hiyo road show iko. Nikapatana na msichana mwingine nilikuwa ninamjua. Nikamuuliza aje na aunti yangu sasa huyu mdogo. Nasikia alikujaga na huku. Unaweza kuwa unajua penye alienda? Akaniambia mimi ninajua kwenye yako. Lakini sasa ni usiku siwezi kukupeleka. Tutakaa hapa ikifika asubuhi tutaenda. Kwa street sasa mlikaa tu hapo nje. Sasa tukakaa kwanza hapo kwa road show kwanza. Ndio nikamwambia akaniuliza niko na pesa. Nikamwambia mimi niko na pesa. Juu kwenye tunaenda tunalipa gari. Sasa mimi nikamwambia mimi niko na pesa. Akaniambia uko na pesa ngapi? Nikamuonesha. Kumuonesha akaniambia huko tulalagi na pesa juu utanyang'anywa usiku. Kwa hivyo tunaenda kuiwekesha kwa nini kwa duka, kwa mahali kwa duka nikamfuata tukaenda. Haya nikamwambia basi tutabakisha ingine ya kukula, tukaenda hoteli nikambaia chakula tukakula. Ndio sasa kama tumeenda tukakaa mahali chini nikamuuliza sasa tutalala wapi? Akaniambia wewe usijali nitakuonesha. Si ndio mimi nikaongojea tu nikakaa tu niongoje nione. Juu siwezi taka tena kurudi nyumbani na huko nimeona nimekosea juu nimebeba pesa ya aunti yangu. Sasa nikakaa mimi nijiangalilie tu nione venye kutaendelea na mbele. Huyo msichana aliniambia unajua aje tunaongojea maduka zifungwe, tunalala wapi? Tunalala hapa kwa veranda. Mimi sikuwa na otherwise. Na sikuwa na option nyingine yenye naweza fanya. Ilibidi tu nikubali venye kutaenda. Si tukalala tu hapo kwa veranda, asubuhi tukaamka tukaenda. Hiyo siku kulikuwa na gari zilikuwa zinaitwa Jore. Ndio zilikuwa zinalipwa kutoka hapa mpaka Nairobi ni 100. Tukaenda. Tuliamka tu asubuhi kabisa hakuna hata kuoga. Ni venye tu umeamka tu ndio mtaenda tu. Tukaenda mpaka huko. Kufika huko tukapata huyo aunti yangu hayuko. Ametoka bati alikuwa bati alikuwa hapo. Tukaambiwa hayuko ameenda kuzurura. Mimi nikakaa Nairobi saidi ya Gikomba. Okay. Tukakaa hapo. Tukamuongojea ndio akafika. Venye alikuja saa hapo ndio tulianzia kukaa na yeye huko kwa hiyo street. Nikamwambia hata mimi nimekosa kuvumilia, nikasema nikuulizie kwenye ulienda. Mimi akaniambia hata mimi nilikosa kuvumilia na maisha yenyewe nilikuja nikajikuta nayo ndio hii. Kama utaweza kuvumilia tutakaa pamoja. Tukaanza kukaa. Ilikuwa maisha ngumu juu kulala na baridi, unajirusha kwa gunia. Na juu umejirusha kwa hii gunia mambo ni mawili. Kanjo ipite, inapita na nyaunyo inakuja kuanza kuwachapa. Kwa hivyo ukijirusha ile miguu kwa gunia, umejirusha juu kiwaona utoe mbio uanze kutoroka. Tena tunapotelea chini ya Makiox. Unaanza kwenda kulala kwa Makiox. Tena mkikunja vitu zenyu mmeenda mmezificha mahali kwa kibanda zinakuja zinatoroa na kanjo zimechomwa. Ilikuwa maisha ngumu sana juu sasa baridi, umbu, askari ndio hao. Sasa hamna raha. But tulikaa tu. Kukura huko Kikomba, tutoka Kikomba. Tukatoka Kikomba, tukaenda mahali kunaitwa Isiri. Isiri, tukatoka sasa Isiri, tukaenda mahali palikuwa panaitwa Park Road huko juu, kitoka Isiri upande na huko juu. Kuna mahali bado tumeshai survive huko. Tumekaa sasa ukikaa kukura ndio sasa unakula chakula ile ya takataka. Juu sasa kitu yenye inafanya tukule chakula ya takataka, ukiomba pesa Yesu utaomba pesa, lakini ukipewa pesa unaenda kununua gum. Hiyo yenye tulikuwa tunavuta. Ulikuwa unavuta gum? Unavuta gum, hiyo ndio tulikuwa tunavuta na bangi na sigara. Sasa ndio ndizo vitu zenye umepata zikitumiwa hata ukajipata hata umeingia hapo. Sasa kitu yenye tena ilikuwa mbaya sana ni vijana. Mumelala, vijana amekuja amepata umeelewa na hizi mavitu, amekularudia nguo.
Ukirarua nguo utajua mwenye mmelala na yeye. Unalala na yeye. Kila mtu juu amekuja amerarua nguo zako na chupa, natafuta chupa na rarua nguo amelala na wewe. Hata ukiulizia, hata kama kuna mmoja mwenye alikuwa fahamu, aulizia kwambie ni huyu, hata anaogopa kusema ni huyu juu atapigwa. Naona ni vijana na wako na nguvu kukushinda. Alafu bangi na glue na sigara mlikuwa mnanunua wapi? Huko tu kuna wenye wanauza huko kama hapo kwa street ama kama kuna gam, mtu utapata kuna mtu tu normal ndio anatuuzia. Mtu tu ako sawa. Hayuko kwa street. Hayuko kwa street ndio atatuuzia bado. Ndio anasema ni pesa anatafuta. Sasa tukajipata hiyo maisha ya kukaa huko. Yenye ilikuwa mbaya sana ni hiyo kupigwa na polisi. Umevuta gamu, umekuta hao vijana wamelala na wewe. Kama uko street sasa nilipata mimba ya first born wangu nilikuwa street huko. Na siku kuambia, msiwezi kuambia baba ni nani. Akakuwa mkubwa tu tukiwa tuko. Mpaka akikaa tu chini akiona mkebe gamu na mimi nimevuta gamu nimelewa, unapata hata amechukua amefanya nini? Ameiweka kwa mdomo. Tena ukirudi fahamu tena unaona mtoto amekunywa gamu na unaenda kumnyang'anya. Tukakaa huko tena nikapata mimba nyingine nikiwa tu huko. Na pia huyo ujui ni nani? Na sijui baba yake ni mgani. Ndio sasa nikakaa tena tukaambiana siku moja na huyo aunti yangu na rafiki yetu mwingine. Tukaambiana ni afadhali turudi kwanza Naivasha tuone Naivasha nako venye tutakaa. Turudi Naivasha. Kurudi Naivasha tena tukajipata tu tuko huko kwa street ya Naivasha. Kukaa tena nikapatana na kijana mwingine mmoja. Akaniambia ukitaka ndio usidhulumiwe na vijana wengine, tuweke urafiki na wewe. Umeona sasa ameniingiza box ya kukaa naye tukue urafiki. Na mko kwa street bado? Na tuko kwa street bado. Yeye anaenda anaokota mascrap. Anakuja akipata hata kama ni 50 ama 100, hiyo ndio atakuja anipe. Na nikipewa si ati nitaenda kukula. Bado nitaenda kuokota kwa takataka, ndio nivute gam, ndio nivute nivute bangi ama sigara. Sasa hizi vile umekuja na vile ulitoka Nairobi kwa kuja Naivasha, watoto wako wawili wako na miaka ngapi? Haya, huyu first born ako na mwaka na kitu na miezi kama 3. Huyu mwenye nimepata ndio sasa ako na 2 miezi, hata hajafikisha hata miezi 3, bado ni kadogo. Si tumebebana tumekuja, hata huyu aunti yangu ndio atabeba nani? Huyu mwingine na mimi nibebe huyu. Tukienda sasa kitu kama nguo ya watoto ama baby show tunapewa tuna watu wenye wanatusikilia huruma. Hata nguo kama yangu ya kuvaa tunapewa na hata nilikuwa najaribu naambiwa ama nipeane hao watoto wachukuliwe, lakini nasema hapana, watoto sitapeana. Watu walikuwa napata usaidizi wa manguo nini, tukarudi huko. Sasa venye tulichukuana na huyu kijana, tukachukuana urafiki tukae, tunakaa tu kwa barabara tu kwa street. Venye tulikaa tu kwa barabara kwa street nikaona sasa hapa si pazuri sasa. Watoto ndio hawa ni wawili. Sina mbele wala nyuma, ndio mimi tu ni kuvuta tu gamu hakili hakuna. Tukakaa tu na yeye nikavumilia nikakosa otherwise. Tukavumiliana anaenda anaokota scrap anapata 100. Anapata hiyo 50 anakuja na akikuja nayo hakuna kitu kingine hata juu anatumia hiyo gamu na anatumia bangi, tunajipata ndizo tumenunua tu. Hakuna Kenya hata mtu anasave hata kitu hata moja. Chakula mtoto ulikuwa unatoa wapi? Ulikuwa unaweza kunyonyesha? Sasa kunyonyesha utanyonyesha, lakini hata ukinyonyesha unaona hiyo matiti serious haina kitu. Si kama sasa mtoto huyu anaweza nyonya na uone kuna kitu inatoka. Atangengana tu juana hata yeye ana otherwise, lakini atangengana tu kufanya nini? Kuvuruta. Hata wakikuwa wakubwa sasa tunaenda tunaombea chakula pengine kwa hoteli, anapata tunampea anakula. Sasa venye tulikaa na huyo kijana tukaambiana na tukiwa huyo aunti yangu na huyo msichana na mimi. Tukatoka huku miguu tukaenda mpaka huko Karakta. Kwenda Karakta tukapataga nyumba huko ni shilingi 300. Tukasema hapa juu tunaenda tunaomba pesa na tunapewa si ni 100 tu. Tuchanganye tukomboe nyumba tukae kuliko kulala kwa baridi. Tukaambiana hivyo na tukasema ni sawa. Tulikaa tu huko but tulikuwa nateremka mguu na kuja tunaomba pesa, alafu ukifika masaa kama saa 9 tunaanza kurudi tena miguu mpaka wapi? Mpaka na huko. Na tulikuwa tunaona ni fair kuliko kulala kwa baridi na kupigwa na serikali. Ilikuwa 300 kwa mwezi ama kwa siku? Kwa mwezi. Kwa mwezi. Okay. Na tukaona ni better kuliko kupigwa na kulala kwa baridi. Na watoto unaona nikaona ni mzuri juu wanafanya nini hata kama tulienda tukawatandikia manguo zingine na wafunika mabebisho zenye wamepewa. Tukasema ni mzuri. Tukakaa huko. Sasa huyu kijana akanifuata akaanza kusema
Tumekaa naye na nimekula pesa yake mingi sana. Na siwezi mtoroka aje, siwezi mtoroka hivyo, siwezi muacha hivyo. Ukijana alileta shida, akaleta shida. Mwenye alileta shida nikamwambia sasa unataka nini? Unataka tena kukatalia huku? Hata akakuwa anaenda anatafuta msikirebu zake anafanya nini? Anakuja tu huku. Anakuja huko. Mwenye tulikaa mtoto wangu akafikisha mwaka. Tulikaa naye kabisa mpaka huyo mtoto sasa wa pili akafikisha kitu mwaka na huyu mwingine tena amekuwa mkubwa. Tukakaa tu, tunakuja, tunaomba pesa, tunarudi karakta. Tunakuja, tunaomba pesa, tunarudi karakta. Sasa kwa hiyo room tu mnaishi nyinyi sasa 4 na watoto. Mpaka huyu kijana. Sasa venye tulikaa, kitu sasa ilishangaza. Kukaa tena nikaanza kuhisi kutapika nini. Alafu kuwa uko ufikiri mpaka mambo za family. Jezi magamu na nini. Hata una pesa. Wacha nikuambie nilijipata tena niko na mimba ingine ya mtoto wa 3. Wenye nilijipata niko na mimba ya mtoto wa 3 sasa nikashindwa. Sasa huyu ni shetani ama ni nini mbaya. Watoto ndio hawa, huyu hata amalizangi maziwa, atoshekangi maziwa, mwingine ndio huyu unabidi umuachishe. Atosheki maziwa, mwingine ndio inabidi umuachishe. Sasa mimi nikutoroka nilitorokanga huyu mzee. Nikamtorokaga nikaanza kukaa kwa mama mwingine. Juu sasa hata hakuna Kenya ananisaidia nayo. Kuzidi sana ni ukimtoroka kidogo anaanza kusema niko na pesa yake anafanya nini? Ananifuata. Najua ako na nguvu sana kuniliko, anaweza hata nipiga ama nifanyie kitendo mbaya. Mimi nikaenda kwa mama mwingine nikampea mashida zangu. Vile nilipea huyo mama mashida zangu, Naivasha tu. Nilirudi na huku Naivasha. Nilimpea mashida zangu, huyo mama aliniambia ni sawa. Uchukue watoto wako kuja tukae na wewe wapi? Huku kwangu. Lakini mwanadamu ni mwanadamu tu, anachokaga na mwanadamu mwingine mwenzake haraka. Sasa tulikaa na yeye kama mwezi moja na kitu na nusu. Akaniambia huku pesa nyumba ni kulipa, chakula ni kununua. Na lazima utafute ka business kenye utafanya ili tuweze kusaidiana. Mimi nilimwambia basi anisaidie na pesa kadhaa, nianza kupeleka nini? Chakula na huku kwa mlima. Akasema yeye kwa sahi hana pesa. Nikapanda tu mwenye huku mlima huku juu kuna kuwa na kwale ya kupiga kokoto. Sasa kuna watu wenye wanakuwa wameenda wamejenga kama kakibanda hivi wanauzia wao watu chakula. Sasa nikaomba hapo kibarua. Sasa nilikuwa nalipo shilingi 150 kila siku. Unaona? Sasa inabidi nakuja napatia huyu mama juu ndio watoto wangu wanakulia tu huko. Asubuhi ninaamka, ninaenda, ninafanya kibarua, ninarudi. Tena ule mama tulikaa akaanza kusema tena kazi iko chini. Saa nyingine unapata anipei hiyo pesa. Ananiambia labda juu umekula hapa, na umefanya nini labda nikupee 50 juu chakula hata ijaenda, hata unaona ijaenda. Ukipeleka hiyo 50 ule mama atasema nini? Umelipa ukafanya nini? Ukakula ukakataa kuniletea pesa. Huyu mama kazi yenye alikuwa anafanya alikuwa anaenda town. Yeye alikuwa wa kujiuza huko town. Sasa Naivasha. Huku chini, mahali panaitwa Kanvu hapo chini. Sasa aliniambia sasa unajua aje sasa mimi ninaona hapa ni kama tutashindana na wewe. Nikamwambia sasa mimi nitafanya nini na najitahidi vyote nitaweza kunakosekana. Akaniambia sasa tutabidi tusaidiane kama utakubali kwenda kazi yenye ninaendanga ni sawa. Sasa mimi nikakosa otherwise nikashindwa kwani niko na watoto 3. Sina mahali pengine pa kuenda. Nikitoka hapa tena nirudi na huku karakta ama nirudi huku kijana bado atazidi kunisumbua na kunifuatilia. Na nikichukuana naye ni watoto tu nitapata, hakuna usaidizi mwingine yenye nitapata. Mimi nikakubali. Siku moja si ndio nilioga akaniambia nioge nitayarishe tuende. Tukateremka na huku chini. Wenye tuliteremka aliniambia sasa hapa tukae hapa, unaona wale wasichana wako pale watu wanasimama hivi wenyewe wasichana wamesimama. Unaongojea mtu akuje akuulize, akikuuliza venye atakwambia usikatae, kubali. Paka kuja kijana mmoja akasema ati mimi ananitaka. Mimi nikamwambia hapana, wewe unaweza enda badala yangu juu mimi niliogopa. Nikamwambia mimi siendi. Akaniambia ni shida yako sasa, usipojitahidi hapa utajua kwenye utaenda na watoto wako. Hiyo siku nilienda tu, nilirudi tu nyumbani bila hata shilingi hata moja. Uliogopa? Niliogopa na nikapatwa na stress. Sasa huyo mama venye tulirudi nyumbani akaniambia sasa wewe hiyo ni ujinga yako juu sasa wewe unajua uko na watoto na hata mimi niko na wangu na mimi naweza kutafutia wangu. Juu wewe sasa kama uwezi wewe ni jukumu yako, ukishindwa mimi sitawezana na wewe.
Hiyo siku ingine nikajitahidi tu nikasema bado nitaenda. Kwenda nilienda nikakubali, na venye niliambiwa na kijana mwenye tulipatana na yeye nilikubali. Alisema na venye tulipatana na yeye aliniambia, aliniuliza kwanza mimi mwenyewe nitamlipisha pesa ngapi kulala na yeye mpaka asubuhi. Mimi sasa sikuwa ninajua. Sasa nikamwambia ongoja kidogo ninakuja. Sasa nirudi kwa ule mama ndio niende nimuulize. Nikaenda nikamuulizia, ndio akaniambia kulala umuone umwambie ni shilingi 500. Haya, nikakuja nikaelezea huyo mtu hivyo. Kumwelezea akasema 500 ni pesa mingi. Nikasema kwani wewe uko na ngapi? Nikamuuliza kwani wewe uko na pesa ngapi? Labda 300. Akamwambia hapana, labda 500. Huyo kijana akaniambia ni sawa. Akaniuliza kama nimekula, nikamwambia sijakula kitu. Kanipeleka kwa hoteli tukakula. Wenye tulikula akaniambia sasa twende. Tuliingia tu huko kani kuna rumu zinakuanga hapo. Tukaingia naye but hata kulala hata asubuhi. Tulimalizana naye na akarudi akasema mimi nimeona sitakusumbua, wewe enda tu tafutia watoto wako. Na akanilipa hiyo 500. Hiyo 500 akanilipa tu hiyo 500. Sasa unaona hata nimechangamuka. Nikaona sasa juu nimepata pesa ya mbele. Na ni pesa mzuri. Na ni pesa mzuri, naweza nunulia watoto unga. Mimi nikarudi kwa ule msichana na nikamuonesha, but nilimpatia hizo pesa. Ninaona nyumba ni yake, ni yeye kila kitu nikampatia. Mwenye nilimpea sana tukakaa, nikapata mtu mwingine. Bila nilipata mtu mwingine, tukaongea na yeye. Akaniambia yako na 300 na hata sio kulala bado. Tuende tumalizane, tuachane. Si nikakubali, tukaenda na hata sikukaa. Juu alienda raundi moja, akasema ni sawa na akanipatia hiyo 300 hakuninyang'anya hata shilingi. Nikakuja. Hapo sikupata mtu mwingine, hata ni pikipiki tu tulichukua tukaenda nyumbani. Na sasa nikuulize Lucy, ukiwa unafanya hii kazi ulikuwa unatumia protection? Alikuwa amenielezea ukitaka vizuri unaambia mtu mtumie mpira. Juu kuna kuwa na maugonjwa. Na pesa ukitaka vizuri pesa unapatiwa mbele. Usikubali mtu amalize haja yake alafu akwambie mambo ya pesa. Juu mwanaume akimaliza haja yake ni hivyo. Hata pesa anaweza kukunyang'anya. Nikamwambia hapo nilikuwa nimeadvisiwa hivyo na huyo mama, nilikuwa nimeshajua. So mpira ni ulikuwa unajibaia? Yeye ndio alikuwa anabai, but ni mimi nitamsita anunue. Sasa unaona hapo tulidhokoma shilingi 800 na tukaenda nyumbani. The following day tulirudi tukajitayarisha, tukakuja sasa nimeanza kukaa nimezoea. Tukakuja tukajitayarisha. Na nikapata mwingine. Tukaenda yeye ndio alipata wa kwanza akaenda, alafu na mimi nikakuja nikapata mwingine tukaenda na yeye. Huyo mwenye nilipata na yeye aliniambia mpaka kulala atanilipa shilingi 1000. Na nikafurahia juu ni 1000 na mpaka asubuhi. Nikafurahia sana. Lakini venye tulienda naye kwa room, alienda akasema ati yeye atumii mpira, anataka tulale naye hivyo. Mimi nikamwambia hapana, sitaweza shika pesa yako. Akaniambia sasa hapa, akanitolea kisu. Akaniambia sasa hapa ni ukubali, juu usipokubali nitakuua. Nikamwambia sasa mimi umeniambia tu vizuri na tumeelewana na wewe na hata mpira zenyewe umenunua. Hao kama sikuja unidhuru, kuja unidhuru baadaye. Na mimi nimekwambia chukua hata pesa yako, sitaki ufanye nini uende utafute mtu mwingine. Akasema hapana, na sitaki kujua, na ukinisumbua nitaacha kama nimekumalizia kwa hilo. Mimi nikashindwa nitafanya nini. Nikakosa otherwise ya kufanya. Kumbe venye tulikuwa hivyo walikuwa na mwenzake. Kijana mwingine bado walikuwa na mwenzake. Dakika hiyo nikasikia rumu imegongwa, akafungua na akafunga mbio. Juu ukipiga nduru huyu soja mwenye ako hapa kwa gate atasikia. Sasa venye aliingia akanitolea hiyo kisu. Nakwambia watu walilala na mimi bila kutumia trust. Venye walilala na mimi nilikosa otherwise juu ya venye nilisikia mauchungu juu alinitumia baka na huku nyuma. Nilianza tu kulia mpaka venye nilikuja kuangaliwa hapo na hao wasichana, sikuwa ninajisikia, sikuwa nafahamu. Ndio saa nikakosa otherwise, wakakuja wakanichukua, nilipelekwa hospitali hapa district. Venye nilipelekwa hospitali nilijisikia hii siku nyingine. Kujisikia venye
nilifikiria nijitoe uhai, niache hawa watoto. Yaani nilijiona nikajidharau pia mimi mwenyewe. Nikasema sasa hii ni mashida gani napitianga? Yaani mimi nilizaliwa tu nikuage tu ni wa mashida. Kila saa ni mashida, kila siku ni mashida. Nikitoka kwa hii nikiona ni kama nimefaulu najipata ndio nimejiingiza kwa mtego ile mbaya kabisa. Mimi nilitamani tu nijitoe uhai. Huyo mama akatoka, nikamwambia mimi leo siendi. Venye nilirudisha fahamu, nikatoroa hospitali, nikakuja nimepewa madawa, nimekunywa madawa mpaka nimerecover. Huyu msichana akaniambia unajisikia aje? Leo unaweza tokea? Nikamwambia hapana, mimi town kama ni shida, wacha nikae, siendi tena. Huyo mama akajitayarisha akaenda. Alienda masaa 6. Vile ulienda hospitali, ulipewa kama ARVs? Nilipatiwa dawa za in case kama huyo mtu alikuwa mgonjwa. Juu walinipeleka hapo venye waliona kama nimekaa sana, waniingia kuja kuangalia na walikuwa wameshaenda. Sasa venye huyo alikuja, nilienda hospitali. Kwenda district walisema utakupea dawa zenye utakuwa unakunywa, after wiki 2 utarudi. Wakupime tena? Wanipime tena. Nikakunywa hizo dawa. Although zilikuwa zinaniumisha kichwa, zinafanya nini, lakini niliambiwa juu zitakuwa na hiyo madhara zote, na kama utaki kuadhirika lazima utumie hizo dawa, hata kama zitakuwa zinakusumbua uzitumie vizuri, ndio kama ule alikuwa mgonjwa ziwe hizo manini. Kitu yenye ilikuwa mbaya venye nilikakaa nikikuwa na hiyo wiki 2 kumaliza hizo dawa kukuja kwenda kupimwa, nijipata nikiwa na mimba sasa ya aka. Venye nilipimwa nikajipata saa nikiwa na hiyo mimba ya aka katoto, nilishindwa kwani ni shetani mgani tena? Ilikuwa kati ya wale wawili? Sasa nimekaa tu hivi huyo mama si ameenda kazi. Venye yeye alitoka 6, mimi nilimwambia mimi siendi, wacha hata kama nikukufa tukufe njaa ama tufanye nini. Venye tu alitoka hivi, mimi nilifikiria niingie na huko ndani nifunge kamba nijinyonge. Venye niliingia na hapo ndani nikafunga tu kamba tu vizuri, nikashindwa kufikia. Nilifunga tu hapa kwa shingo kwanza, kuana kurusha huko juu kwa kitanda nikashindwa kufikia. Nikachukua mtungi kama hii nikaekelea juu ya kitanda ndio niweze kurusha hiyo kamba hivi, nikashindwa kuifikia. Venye nilishindwa kufikia, nilirudi nikakaa tu chini, nikakosa advice, nikaanza kulia. Huyo mama sijui ni nini nilimshika. Saa 1:30 hapo, sijui ni nini ni kama alisikilia, yeye akarudi. Nilisikia tu mlango ikigongwa. Bahati mbaya akakuta kama nimeshika ile kamba hivi nalia, na nimeshaifunga hapa. Akaniambia, "Sasa umeona tu kabisa ufike hapo. Ni watu wengi sana wameenda huko na wamepata madhara, wamefanywa nini, na wengine hata unapataka wamekufa, lakini kuna wengi wao wanapitia mashida kama hiyo na wanavumilia. Kama utaki kurudi town, Mungu atakuja na njia nyingine, lakini wacha kufikiria hivyo. Utajua na bibi utaacha watoto wako." Juu nilikuwa nimempea historia yangu venye nimeanzia kutoka kitambo. Utaacha watoto wako na watateswa tu venye wewe uliteswa. Juu hakuna kitu mbaya kama kuangaliliwa mtoto na mtu mwingine. Heri wewe mwenyewe ujiangalilie, juu wewe unapenda huyo mtoto. Na nikaona ni ukweli ameniambia kitu. Akaniambia mimi sitakuforce kuenda town. Na ukikaa ujifikiria kazi yenye utafanya, hata mimi nikipata pesa nitakufanya nini, nitakusaidia kuliko ujue uache hawa watoto. Na kenye kilikuwa kinafanya nijua ni kushindwa sasa, huu ni mimba nyingine nimebeba. Utajisaidia. Hawa ni watoto ni 3, sina mbele wala nyuma. Hata nikisema kurudi kwa huyu kijana mwenye ninamjua, huyo hakuna kenye atanisaidia. Yeye atapata tu izagamu ama mimba nyingine, niende tu nikisukuma tu watoto. Mimi nilivumilia tu. Kabla sasa huyu mtoto hajakuwa, mimba yake hajakuwa kubwa, nilikuwa nafulia wa mama nguo. Nikipata kibarua nafua nguo. Nikipata ya kuosha vyombo ninaosha vyombo. Tunasaidiana na huyo mama. Hakuniambia ati nitoke niende. Tulikaa na yeye hivyo. Venye tulikaa, yeye alikuja akasema kuna mahali anataka kuenda. Yeye akatoka kaenda Mombasa. Venye alienda Mombasa, mimi nilikosa otherwise, nikakosa mahali pa kuenda nini, na singeweza kulipa hiyo nyumba yake, ndio tulipatanaga na huyu mama. Lucy nilimkuta huko kwa soko. Akanipea mashida yake. Na kona watoto. Na mimi nikikaa kama msasi nikasikia huruma. Na hata kama sina uwezo kubwa, nikampea kanyumba kwa upande ya nyumba yangu. Sasa nikamsaidia Kenya anapata, anapea hiyo watoto wake. Asigine hata mimi nagharimika juu siwezi kukula.
na hawa walale njaa. Kweli. Kwa hivyo mimi hata mimi nagharimika, na unaona hata mimi sina nguvu, unaona niko na ugonjwa kwa shingo. Sasa mimi nikipata kidogo ninampea na simujui, sababu aliniambia ana wazazi, ana mama, ana nini, na sijaiona mtu yao. Mtu wake. Kwa hivyo mimi nimeshakaa na yeye mpaka akajifungua na akaenda jia operation. Sasa tunazidi kukaa na yeye. Ninamsaidia mahali ninaweza, na mimi hata mimi sina uwezo. Baada tu ni kujifinyiria, ni kitu kidogo kenye ninapata ninamgawia. Hana kazi, hakuna kitu hawezi hata kusomesha watoto. Sasa ni mashida tu. Ngumu. Ulisema ulimuona tu ukaona sababu wewe ni mama. Alinikuta tu mahali nikikaa chini. Akaniambia shida, mahali alikuwa amekomboa nyumba, alikuwa amefukuzwa. Sasa alikuwa anabebana na magunia na watoto wake na jua. Akanikuta kwa ukando ya barabara, akaniambia, nikamuliza nini tu, ndio nilimwasia juu niliona ni mtu amechoka. Sasa nikamuliza ni nini. Sasa akanipea mashida yake. Kwa vile mama wanakuaga na shida na watoto, nikaona tu ni kama wangu. Nikaona tu nimsaidie na hiyo kanyumba, hata kama mnaona hakuna nyumba hapo. Hata ni shida tu kukaa hapo. Kamwambia tu akae hapo avumilie mpaka Mungu aonekane. Hivyo ndio tunaendelea na Lucy. Na hapo unaishi peke yako? Hapa ninaishi na kijana yangu. Kijana mwenye ako shule. Hajamaliza shule. Sawa. Tunakushukuru sana, umempatia nafasi, na Mungu azidi kukubariki, akupe nguvu ya kuendelea tu. Juu ni baraka. Ni baraka. Unajua naye ukiwa umejua Mungu lazima ukue na kuogopa. Juu tunaambiwa tusaidiane. Na sasa si kukua na usaidizi ingine, yangu ilikuwa imefika hapo. Mama kaniambia kuna kanyumba kako hapo, unaweza kuja ukaange na watoto before mjue venye mtafaa, venye kutaenda na mbele. Nikasema ni vizuri, nikakuja nikapewa hii nyumba. Na hata saa ingine alikuwa anapika chakula anapea mpaka watoto kama sina. Kama saa ingine sijaenda kupata kibarua, sasa mimba imekuwa kubwa. Sasa mpaka nikajifungua. Huyu mtoto sasa ako na miezi 2, ukimuona hivi. Kako na miezi 2. Na juu nilifanywa operation. Sasa sikuwa hapo mbele sikuwa naweza kufanya kibarua. Nilikuwa nakaa tu, mama ananishikilia, anapika chakula ananipea, ananisaidia mpaka sana kunifuria tunguo twa mtoto, ananifuria, ananianikia. Na nikasema ni better sasa juu nimesaidiwa na nguvu imekuwa. Nikaanza tuvibarua twa kufuria sasa wa mama nguo. Nikarudi tena kufua juu nguo hata ukifua hakuna kenye itakufanyia. Alafu Mungu ni mzuri, hata nikienda kufua nguo hakuna kenye nafanya, nasikianga. Nasikia mtu operation lazima akae kabisa ndio apate nguo. Lakini juu ya shida na watoto wako wanataka kukula, lazima ujitolee tu kabisa. Sasa naenda tu nafuafua kidogo na ninarudi. Nafuafua na ninarudi. Sasa watoto wangu ndio wapate njia ya shule. Ni huku kutu kulianzia kusemekana mwenye apeleki watoto shule, chifu atachukua jukumu ya kushika watu. Kuna mama anajua story yangu. Mama mwingine akaenda akaelezea chifu wa huku ni mama. Kaenda akamuelezea. Kumuelezea si ndio watoto wakachukuliwa. Sasa wanaendaga shule, na shule ni wanaendaga juu inakuwa na chakula huko ndani. Walisema watoto wapeagwe nini? Wapeagwe lunch. Kwa hivyo sasa wakitoka huku wanatoka kama wameenda tu, hata wakunywa tu chai asubuhi ni kuenda tu kukula, watakula huko. Sasa tutaonana nao jioni wakitokea. Sasa mimi nabakiki na huyu na huyu mwingine. Hata nikipata kibarua ya nguo ushoshwa na bakiki na aka mimi naenda nafua nguo na ninarudi. Na shule watoto wako na miaka ngapi hao wawili? Wale wako shule. Hao wako shule. Mmoja ako na kitu 12 na huyu mwingine ako na 9. Na umesema wanalipiwa school fees na serikali? Walipi shule yao sahi. Umesema unafulianga watu nguo. Kibarua leo ulikuwa nayo? Leo sikuwa na kibarua juu hata sikuenda kutafuta juu ya venye ulinipigia jana ukaniambia unakuja leo. Lakini juzi venye uliniambia jana nilikuwa nimeenda kufua. Hata ukinipigia nilikuwa nimeenda, sasa nilikuwa nimekuja sana, nilikuwa naendea pesa zangu zenye nilikuwa juu alikuwa ameniambia nimfulie but atanilipa jioni. Si ndio nikaendea pesa jioni, kanipea shilingi 300. Juu at least nashukuru Mungu umeachana na gam, umeachana na bangi, umetoka street.
Sasa at least uko na hata mahali watoto wanalala vizuri na kuna shosho hapa anakusaidia. At least anakusaidia na nyumba anakulipisha. Shosho kwa sasa anilipishi. Ananiambia tu nikae tu juu ya venye iko. Juu hata akinilipisha na naona niko na mtoto mdogo na operation nilifanywa siwezi enda kufanya kazi mingi. Ile pesa ati. Sasa naona tu nikae tu. Anasema tu Mungu atamsaidia na atamlipia tu hapo. Atanisaidia venye yeye ataweza. Kwa hivyo sasa Lucy nataka watu wa Tuko family wakusaidia aje? Mimi usaidizi yenye tu ningepata. Tu hata ningepata tu kazi yenye ninaweza fanya. Penye ninaweza fanya kazi hata kama ni ya kuuza, hata kama ni tu viatu. Penye tu ninaweza pata kazi ya kuuza hata kama ni viatu niweze kuangalia watoto. Ili niweze kuwalisha wakule vizuri na manguo zao. Juu saa ingine hata kama nasaidiwa na chifu maneno ya shule, uniform ni mimi. Ukiangalia hata uniform zao zingine zinakuwa zimetaruka. Nikaweza pata tu mtu hata ananisaidia mambo hata ya uniform, ninaweza furahia. Na nikaweza pata kazi mimi naweza fanya. Juu sasa hata ninajisikia niko na nguvu hata kama ni operation nilifanywa. Nikaweza pata kazi yenye naona inanipea pesa ya kusaidia watoto, ninaweza fanya sasa. Na ule mtu ulikuwa unasema alikuwa anakufuata sasa baba ya huyu. Unamuonana? Sasa simuonangi, ni kama hata aliachaga hiyo maneno. Ni kama venye unajua hii gamu venye mtu anakunywanga. Ni kama aliona sasa waache kufuatilia. Juu hata mimi mwenyewe simuonangi. Alafu batina watu wakikaa huku mtu anaona hata na hii town nimemchokesha. Inabidi unaenda hiyo ni nyingine Nairobi. Sana watu wanapenda Nairobi. Juu Nairobi ni kubwa kuliko huku. Na sasa Jota umeongea kuhusu gamu ukisema ina affect. Wewe usazile ulikuwa unavuta gamu na kuvuta bangi. Kuna nini ilikudhuru aje kimwili? Kudhuru ilikuwa inadhuru mtu juu hata miguu zangu ungeniangalia hiyo siku nikivuta gamu haikuwa na nguvu, nilikuwa natetemeka tu hivi. Juu serious ukuri vizuri. Kutetemeka na tetemeka tu hivi. Hata nikishika chupa gamu nikiweka kwa mdomo ilikuwa inanitetemesha. Sasa hiyo ndio kitu moja ilikuwa inanifinyilia kwa mwili. Kitu kingine next hakuna kuoga, unakaa tu kuwa mchafu tu hivyo. Baka ungeniangalia nilikuwa nakaa mikure kwa miguu. Juu hata una nini ya kukula. Kitu kingine ya tatu hauna hata hiyo appetite ya kukula. Hata upate zile mabaki za chakula. Unazikula tu kule tu juu. Lakini ujue hauna appetite. Juu sana akili zimepotelea kwa hii gamu. Unakaa ni kama yani saa zote tu umekaa tu kama yani hata unaweza fikiria mtu ni zuzu. Hakuna kenye unaona mzito. Unaona tu maisha yote iko sawa. Sawa Lucy, unaweza tu angalia kamera utuambie namba yako ya simu na ile jina inachitokeza. Mimi namba yangu ya simu ni 0712 58 22 17. Rudia tena. 0712 58 22 17. Na ile jina inatokea ni? Jina inatokea ni Lucy Wamboi Wanjiku. Na ule aunti yako alienda wapi? Alikuwa mgonjwa. Venye aligonjeka tu mimi nikasikia amekufa. Na hata venye nilisikia amekufa ndio nilipata nini ya kurudi Naivasha. Juu singekuja nilikuwa bado na uoga. Sasa venye nilisikia amekufa ndio nikapata bado nini ya kukujaga Naivasha. Nilikuwa naogopa naona Nakuru ni hapa tu na hapa. Sasa nilikuwa naogopa asikuje tena anipate hapo. Ule aunti ule walikuwa wanakuchapa. Na ule mwingine, ule mdogo. Ule mdogo hata waleo hii anakuanga huko alikatalia huko kwa street baka waleo hii yako hapa tu Nairobi. But anakujaga baka huko afu tena anarudi na huko. Alikatalia huko kabisa. Asante Lucy kwa kutupatia story yako. Asante kwa kutukaribisha hapa mtoto msupu. Karembo na at least naona nika healthy. Si ati kamekonda wewe Mungu anakusaidia pole tu. Urudi vizuri. So guys, as you've heard, that's the story of Lucy. And Lucy, the one thing we are grateful for is that at least umetoka kwa street na umejiweza kujirudisha na umejirudi fahamu ukasema hautaki hiyo maisha ya kukaa kwa street na niko na raha pia niko na furaha yani pia hutaki watoto wako waishi hiyo maisha juu unajua ni maisha mbaya. Hautaki watoto wakae kwa street waendeleze na bangi na hizo vitu na glue. Hiyo ndio kitu na kushukuru na nashukuru pia shosho at least amekupea ile nyumba mahali utakaa. Unajua ukiwa mahali unasema afadhali uko mahali juu kama hauna mahali tena utajipata huko tena na mashida ni ile. So as you've heard what Lucy said, we are thankful
that she's now out of the street and she's ready. In as much as hata pale unaona amekaa, she's saying she had surgery 2 months ago when she was giving birth, and as a mother you're seated there and you know that it takes some time for you to be able to heal through that cesarean wound. But she's saying she needs the strength. I mean, she's in a place where she needs to be up, she needs to be active, she needs to be strong, because who else will feed for her children? Because as you've heard, she's explained her story. She doesn't know who the father of her 2 children are. The father of her third child has gone missing, and now this one she got in one of the worst circumstances. But for her, she has not stopped loving her children, in as much as she's gotten them in a place of hurt, in a place of feeling like she's not worthy. She said she will still keep her children, she will work hard, she will survive to be able to feed them. And as we always say, we are here not only for listening to her story and being a shoulder to cry on and a hand to hold somebody, but we are also here to help her out. She said she can be able to work. She wants to have a business. Her children are going to school. That's a blessing. If we can, let us help her with something small to be able to get their uniform. They can be able to study, go big. You know, you never know. This could be the biggest doctor, the biggest lawyers, the biggest musician. Somebody who's seated here like me would come sit here and do the same thing, because it's a journey of helping. It's a journey of creating the best out of somebody. So my appeal to you is that you may come through for Lucy. As you've heard, she's given us her number. And even if you just want to call her and talk to her number is always open. Reach out to her. Be that advice to her. As a mother, as a counselor, you can reach out to her. And you can also reach out to us in case you cannot reach out to her, and we'll be able to get in touch with her for you. So thank you very much, Tuko family, for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. Remember to subscribe to our channel for this and more stories. And if you have a story to share with us, our email addresses are down below at the description. You can always reach out to us, and we are here to listen to you. Thank you very much. My name is Lily Aisha. Until the next episode of Tuko Talks, do have a lovely time ahead. Thank you.